Ndugu mgeni rasmi, kama ulivyotangulia kusikia awali, siku ya zimamoto duniani imeambatana na kauli mbiu. Kauli mbiu yetu ya siku hii ya zimamoto inasema tuchukue tahadhari leo, tuokoe maisha na mali kesho. Kauli mbiu hii imeenda sambamba na maboresho makubwa ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Ndugu mgeni rasmi, wewe ni shahidi. Asubuhi ulivyofika umekagua mitambo mbalimbali, mitambo ya kuzima moto, ya kufanya maokozi, pia kuna maboza ya maji, ambulance kwa ajili ya wagonjwa. Umejionea kwa macho yako, pia umeona uhodari na umahiri katika utendaji kazi, haswa kwa yule askari wetu wa kike ambaye alionyesha onyesho la high angle rescue. Shukrani za pekee ziende kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuliwezesha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuwa na vitendea kazi bora na vya kisasa vinavyoweza kuendana na maendeleo ya sasa katika jamii yetu. Tunashukuru sana. Ndugu mgeni rasmi, tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Jeshi la Zimamoto tunasema asante sana. Tunapokwenda kuadhimisha siku ya zimamoto tarehe 4, tunayo faraja sana kupongeza na kushukuru kazi kubwa ambayo makamanda wa zimamoto mmeifanya katika mkoa wetu, katika wilaya yetu. Mmefanya kazi kubwa, naomba mjipongeze sana. Tulipata changamoto ya mioto kwenye baadhi ya viwanda, mlifanya kazi kubwa sana, na washukuruni sana. Tulipata changamoto ya kuanguka kwa jengo hapa Kariakoo, hakika tunawashukuru na Mheshimiwa Rais aliwashukuru. Nitumie nafasi hii kwa sababu ni siku ya kufanya tafakuri, na mimi niungane mkono na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulishukuru na kulipongeze Jeshi la Zimamoto kwa kazi kubwa ambayo mliifanya. Mlikuwa mnakwenda hadi chini, wengine wanaogopa jengo huku juu litaporomoka, lakini ninyi mlikuwa mnashuka kule chini kuokoa maisha ya watu wetu. Ndio maana nasema nyinyi ni mashujaa wa kimya kimya. Haitoshi, hamkuishia hapo, mmeendelea kutoa elimu kila mahala, na leo hii mabalozi wale wa zimamoto wameonyesha. Umemwona yule dada anavyoweza kuielezea kazi ya zimamoto. Unaweza ukafikiri ni mkufunzi wa chuo fulani cha zimamoto, lakini ni kwa sababu ya mafunzo ambayo Jeshi la Zimamoto imepeleka kwa watu, maana yake kwa umma. Na wapongeza sana, hongereni sana sana. Tunapokwenda kwenye hizi sherehe zetu na kilele na kuwakumbuka wenzetu, tumshukuru na kumpongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Hakika Mheshimiwa Rais anatambua mchango wenu mkubwa. Kwanza ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya, kwanza ni kuongeza vifaa vya kisasa ambavyo dunia yoyote ukienda, mahala popote duniani ukienda, unavikuta vifaa ambavyo leo hii hapa uwanjani vipo. Tumeona gari ambayo inaweza kwenda kufanya maokozi hadi ghorofa ya 15 iko hapa leo hii. Tumeiona gari ambayo iko hapa inaweza kwenda kufanya maokozi hata kwenye njia za reli. Inaweza ikatumia njia za reli kwenda kufanya maokozi. Mahala ambapo labda hakuna barabara, ipo reli, wenyewe wanaweza kwenda. Wapigeni makofi mwe sana. Tunamshukuru rais wetu kwa vifaa vingi vya kisasa alivyoleta. Magari yote mpaka ambulance ambazo Mheshimiwa Rais ametuletea. Tunawashukuru sana. Na tunawashukuru Jeshi la Zimamoto kwa kuendelea kuvitunza vifaa hivi. Hongereni sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameendelea kuongeza ajira kwa watu wetu wa zimamoto. Na bahati nzuri, mimi nikiwa kama mkuu wa wilaya, tumekuwa tukipitia mara kwa mara maombi ya vijana wanaokwenda kujiunga na Jeshi la Zimamoto. Tunamshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais. Leo hii ni siku muhimu, siku ya kumbukizi kuelekea wiki ya zimamoto, ambayo siku hii ya leo inayo kauli mbiu nzuri sana ambayo nakutaka tuchukue tahadhari leo, tuokoe maisha na mali zetu kesho. Tunachokiona hapa kwa Mheshimiwa Rais
amechukua tahadhari leo kuleta magari ya kisasa na vifaa vya kisasa na mafunzo ya kisasa kwa watu wetu. Maana yake anajipanga kuokoa mali na watu wetu wa kesho. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Kila tarehe 4 ya mwezi Mei ya kila mwaka, na shamra hizo huanzia tarehe 28 ya mwezi wa 4 na kuhitimishwa tarehe 4 Mei ya kila mwaka. Ndugu mgeni rasmi, Disemba 2 mwaka 1998 kulitokea tukio kubwa lililotikisa jamii ya Linton. Linton ni moja ya miji katika nchi ya Australia na ulimwengu kwa ujumla. Ulimwengu ulisisimuka kwa muda baada ya kupata taarifa zenye kuhuzunisha kuwa wazimamoto 5 wamepoteza maisha kwenye tukio la moto. Mkasa huu uliwapata wakiwa katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Mkoa maarufu wa Victoria ni mojawapo ya mikoa katika nchi ya Australia. Kulikuwa na moto mkubwa wa misitu ambao wazimamoto wa mkoa huo walikuwa wakipambana nao. Baada ya kuona moto huo ni mkubwa na unaozidi nguvu, wakaomba msaada ili kuongeza nguvu kutoka mkoa wa Linton, yani jiji la Linton. Wito huu ulipokelewa kupitia kituo cha zimamoto na uokoaji kilichoitwa Greenlawn West Fire Brigade. Wazimamoto wafuatao walitoka katika mkoa huo kwenye kituo hicho wakiwa na fire tender kwenda kuongeza nguvu katika mji huo wa Victoria. Wazimamoto hao ni wasome majina yao. Mmoja aliitwa Gary via David, lakini wa pili aliitwa Chris Evans, wa tatu ni Stuart Davidson, wa 4 ni Jason Thomas na wa 5 ni Matthew. Hawa wote 5 walifika eneo la tukio, na baada ya kufika eneo la tukio walianza kupambana na moto. Mara baada ya muda mfupi upepo ulibadili uelekeo na kuzingira gari yao, na wao wote 5 wakiwa katikati ya moto huo wakashindwa kujiokoa, wakapoteza maisha kwa kuungua kwa moto. Ndugu mgeni rasmi, kitendo hiki ndicho kilichompelekea mkuu wa zimamoto wa Australia kutangaza siku ya mapumziko ya kitaifa na kuita siku ya zimamoto kitaifa, International Fire Fighting Day, ikiwa inalenga kuwakumbuka wazimamoto wote waliopoteza maisha wakiwa katika kutekeleza majukumu yao ya kazi, na pia kuwapa tuzo wazimamoto wanaohatarisha maisha yao ya kila siku kuokoa maisha na mali za watu. Ndugu mgeni rasmi, nafikiri tumeshuhudia namna ambacho taarifa hii inakisema. Ndugu mgeni rasmi, siku hii ina alama za kitaifa za utambulisho ambazo ni utepe wa rangi nyekundu na ya buluu. Kama umeona zile farasi zetu zina hizo utepe kuashiria rangi ya buluu ni kwa ajili ya maji na rangi nyekundu ikiwasilisha moto.